wananchi wote ambao wamepata nafasi ya kuja hapa Kiwira Port. Kwanza leo ni historia ambayo hatutaweza kuisahau. Tunakuja kushuhudia meli zilizotengenezwa na Mtanzania. Hatukuwahi kufikiri kwamba kuna Mtanzania anaweza kutengeneza meli na meli ambayo tunakuiona ambayo pia Watanzania wanakuwa na safari kupitia meli hii. Tupigie makofi kwa sababu hapa kuna watu wa Tanzania.